Wewe uliwahi kukaa naye wakati Simba na Yanga ikicheza Dar es Salaam huko hapa? Kuna wakati hapana. Ilicheza akiwa kule kule. Lakini ulikuwa unajua labda moyo ulikuwa unauma goli likifungwa upande gani? Ah, mwalimu tena sio siri, yule alikuwa Yanga. Yule alikuwa Yanga yule. Na alikuwa na mwenyekiti wake wa Yanga, Mzee Tabu Mangara Tabu. Mangara Tabu hata akiwa Msasani anaweza niitie ni Mangara. Ndio. Mangara anakuja. Anamwambia habari ya mjini. Na mambo yanaenda vizuri. Sasa mambo ya mjini mambo gani kama sio ya Simba na Yanga kufunga. Mzee Wasira anakushukuru sana.